kuna kitu kimoja ambacho sintofahamu kinaitwa. Hususan kuna masuala ya ulinzi usiku. Tunapigwa sana, kuibiwa tunaibiwa. Lakini kuna ulinzi, ulinzi huu unajiuliza. Mimi nishalipa sana, lakini naona watu wengi wanalipa, lakini wizi bado unaendelea. Sasa tunaomba enyi wahusika kama mnanisikia vizuri. Maana hii hapa sio huku kwetu tu, na imani kila sehemu. Atakayeguswa anisupport chama kweli. Aongee na yeye kupitia mitandao. Kuna mtindo umeibuka sasa hivi watu wanaitwa wao ni makamanda sio usiku. Lakini mi binafsi watu wenyewe wanaoitwa ukiangalia hapana sio namba, ni namba chafu. Nikisema namba chafu nadhani watu wangu mnanielewa vizuri tu kwamba ni watu ambao hata usiku watu ngilala sometimes wawaya. Kwanza walindi. Haiwezekani kundi moja likaenda sehemu moja afu sehemu nyingine inaekwa wazi. Watu hao wao wanadanki wanaiba. Kusema kweli mimi mwenyewe nishapigwa. Mwone lakini nishapigwa. Kwa hiyo sasa sisi wengine tunakuwa tunachoka. Tunaomba nyinyi mnatulinda. Kama mnaniita nyinyi sungusungu, basi tunaomba mwambie serikali wao watengenezeni serikali za mtaa, wao watengenezeni identity, I mean vitambulisho kama ninyi ni kweli ni walinzi. Sasa tutakuwa tunajuana street lakini sio wengi. Wengine si hatuwajui, usiku ni usiku mzee. Mtu anaweza kupiga tajio la kichwa kumbe ni huyo huyo angani mlezi. So usalama wetu kidogo unakuwa sio mzuri. So tunachanga kila siku. Mimi nachanga sana bwana. Nachanga mpaka nishaibiwa. Na kuibiwa nishaibiwa. Yaani unachanga kunaibiwa. Sasa unashindwa kuelewa hapa kuna nini katikati. Hii mtafuteni mbinu mbadala. Wavae sare hapo. Kama ni sungusungu watufalie sare. Biashara kuvaa umefanana na mimi. Kama usalama taifa. Hiyo sio kweli. Sasa ndashindwa kukujua. Wengine wanatupiga ni hao tunaishi nao Kiswahili. Hili swala la kuchanga kwa kweli tuliangalia vizuri sana. Mimi kama mimi naona sio kwa sababu tayari nishapigwa. Pigwa na wewe ili uone kama unaweza kutanga hata 200. Hivyo tu. Tuangaliane bwana sala la ulinzi. Mimi nadhani hizi nongwa. Tukutana Uswahilini, oh ila ya nani huyu hataki kulipa. Hapana sio sitaki kulipa. Wakati naibiwa mlikuja kunisaidia. Just imagine yourself ingekuwa upande wako wewe. Hii nauma sana na sio mimi. Na nadhani wengi sana Tanzania nzima wanalijua hili swala. Na linawaumiza. Sasa angalieni mbinu mbadala ili tuende sawa. Asanteni kwa kunisikiliza. Nongwa, tupunguze, tusisemane bila sababu. Kazi yangu ngumu.